kutumia neno kulihasi ni kumaanisha kuna mabaya nimefanya. Kwa hivyo chama sija kukigura ya. Sija kihasi kile chama. Kwangu mimi hawa wengine wa Kenya Kwanza waliamua kwamba itakuwa ni Chris Wamalwa aliye mbunge wa sasa wa Kimini. Katika ule muungano ile NC ikaja, Ford Kenya ikaja, wakaamua kwamba ule atakuwa ndiye atakayepeperusha bendera yao. Lakini kihistoria wajua mimi niligombea kiti cha gavana mwaka 2013. Mwaka 2017 nikapata kura chungu nzima. Wakumbuka hata pale kulikuwa na utatanishi kwamba mimi ndio nilifanya nini kwa mshindi. Lakini tukawa pale tukajenga chama cha UDA ikiwa mimi kwanza nikiwa kipa mbele. Nikaweka vyote vyangu pale, nguvu, fedha, kila kitu. Nikawavuta hata wale walikuwa upinzani kule nikawaleta ili kwamba wafanye nini? Waweze kuunda hiki chama. Tukaunda hiki chama, ikafika pale kidogo wale walikuwa wanatuhasi ndio wakaja ndani. Walipokuja ndani ikaonekana kwamba ni Kristo atakayepeperusha ile bendera. Kwangu mimi huyu ndugu yangu namuelewa. Na ile shida tumepitia katika kaunti ni kupitia kwa huo huo uongozi. Uongozi wa Ford Kenya, Kristo akiemo ndani yake na wengineo. So kwangu mimi nilikuwa naona Chris hafai. Kwa hiyo hakukuwepo na demokrasia katika chama cha UDA. Kwa demokrasia. Kulikuwa na ile njoo sisi tutaunga mkono alafu fanya nini? Tukuache wewe upeperushe ile bendera. Na mimi nikapima nikaona mwenzangu George natembea amejitengeza upande wa Azimio la Umoja. Huku Kenya Kwanza wanasema ni Chris Wamalwa. Na mimi nikapiga sabi yangu nikasema hii transfer yetu tutaibadilisha vipi? Tukisema pengine mimi niende George natembea aende. Nenda ikawa Chris ataweza kupinya katikati. Na sisi tuelewa uongozi wa Chris. Na nikaangalia pia nikasema hapana. Wanavyosema kwa kimombo, it takes a greater leader to support a great leader. Nilikuwa naangalia ile formula, ile jinsi tuweza kukomboa county. Na vile nilikuwa nasema awali, mimi ningesimama, ule Chris asimame, ule George natembea asimame, vile hesabu ilikuwa inaendelea, ilikuwa ni kwamba Chris aponyoke na kile kiti. Na sisi tunajua utendakazi wake, tumeona. Kiminini hii kwa mfano kuna shida. Tumekuwa na ufisadi katika ile mambo ya CDF. Tumekuwa na ukabila kupitia kwa ile ofisi ya Chris. Tumekuwa na uongozi wa matusi, uongozi wa madharau, uongozi ule hauna heshima. Milimani hii wajua mimi nililelewa hapa. Ebu angalia vile mambo yaliyopo sasa. Kupitia kwa ile mambo ya Ford Kenya na ule uongozi wa Chris. Mimi nikapiga sabi yangu, nikakaa chini na ndugu yangu George natembea. Tukasema tutaikomboa hii county vipi. So kufikia pale, nikasema mimi pia, wajua mara mingi nimefanya kazi inchi za inje, nikiwa na Umoja wa Kimataifa. Nikaamua, nichukue hiki kiti cha Kiminini, ili pia wananchi wa Trans Nzoia waweze kupata fursa ya kujua huyu utendakazi wa Bisau uko vipi. Kupitia kwa hiki kiti. Na vile wanavyosema, it takes also a great leader to accept. Mwingine apande mabega yako ili aweze kufanya nini? Kufika huko. Na vile wanavyosema kwa Kichina pia, ule msemo wa Kichina, sometimes it's good to make one step backward to be able to make 1,000 steps tomorrow. Wafuasi wako ambao wanakutazamia na hasa wapiga kura wa eneo bunge la Kiminini, watarajie nini kutoka kwako? Kwanza kutakuwa na usawa. Wajua Trans Nzoia ni Kenya ndogo. Kuna makabila haya yote. Na unaangalia utendakazi wa mbunge aliyoko sasa, vile vitu zimekuwa zikifanywa zimekuwa azigawiwi kwa njia ile ya kisawa. Kwa hivyo kwanza usawa, kila mwananchi wa sub county ya Kiminini atapata usawa. Uwe Mturukana, uwe Msingweri, uwe Mteso, utakuwa na hiyo nafasi. Pili, kupitia kwa mambo ya kazi, kama pengine ni mambo ile ya bursaries, utakuwa na usawa. Mambo ya ufisadi haitakuwepo. Pia ile mambo tuseme kwa mashule, hatutakuwa tuangalia tu infrastructures. Tutakuwa tunafanya kazi na serikali ya county na serikali kuu kuhakikisha kwamba zile software, kwa sababu mbunge aliyoko sasa amekuwa akiangalia tu ile hardware. Utapojenga darasa na yale mengine ya ndani hayapo, hi-fi, lazima uangalie both hardwares and software infrastructure, na pia zile za ndani zile zinatakana ili kusupport that infrastructure for the betterment of the kid and also the teacher environment. An example, utapata shule mingi zimejengwa pia na pia zile vio hazipo, you know, the water and sanitation component, hiyo pia itakuwa very very important. Kwanza kazi zote za Kiminini, iwe ni ujenzi,
iwe ni supplies zozote zitafanywa na wakaaji wa Kiminini. Nasema hivi kwa sababu ile capital flight haitakuepo. Zile fedha watakazopata wale wanabiashara wa pale zitarudi pale pale. Kazi za Kiminini zitafanywa Kiminini. Kuna mambo mengine mengi kama ile rasimari. Tutakaa chini na gavana na nitahakikisha kwamba ule mgao nitakana kuja Kiminini lazima uje. Pia mimi wajua nimefanya kazi na Umoja wa Kimataifa. Nina wahisani wengi sana. Sitangoja tu zile fedha za CDF. Nitakuwa na njia pia kuweza kuweka zile proposal, kuweza kuleta fedha zaidi ili tuweze kujenga kaunti yetu.